kutoweka kwa viumbe hai, kuharibika kwa bahari na mito, mabadiliko ya hali ya hewa, uchafu wa mazingira, wanyama na mimea kutoka nje wanaovamia mazingira na magonjwa mpya. Leo watu wengi wanazungumza kuhusu mambo haya. Lakini maana yake ni nini hasa? Inatuhusu vipi sisi? Na tunaweza kufanya nini ili kulinda na kuokoa dunia yetu? Haya ni mambo muhimu, lakini wakati mwingine ni magumu kuelewa. Ndiyo maana tutayachunguza pamoja katika vipindi 18. Asili ni muhimu sana kwa afya yetu. Bila asili hatuwezi kuishi. Asili hutusaidia kupumua, kupata maji, kupata chakula, kupata afya. Hewa, mimea huchukua CO2 na kutoa oksijeni. Oksijeni ni muhimu kwa maisha, lakini hewa ikichafuka, magonjwa ya mapafu, magonjwa ya moyo, aleji inaonekana. Hewa safi ni afya. Maji asili hutupa maji. Maji safi hutusaidia kukunywa, kupika, kuoga, lakini maji machafu husababisha magonjwa. Asili pia husafisha maji. Chakula chetu kinatoka kwenye asili. Udongo mzuri hutoa chakula bora. Udongo mbaya, chakula kinakuwa dhaifu. Afya ya mwili na akili. Kuwa katika asili hupunguza msongo, huongeza furaha, husaidia mwili kupumzika. Jua pia husaidia kutengeneza vitamini D. Huimarisha mifupa. Dawa, mimea hutumika kama dawa. Dawa nyingi zinatoka kwenye asili. Kila kiumbe kinaweza kuwa muhimu siku moja. Kulinda asili ni kulinda afya yetu. Tumefika mwisho ya kipindi hiki. Asanteni kwa kutusikiliza kwa makini. Tembeleeni www.youthconservation ili kujifunza zaidi na kuona maelezo na mafundisho yetu kuhusu mazingira na jinsi ya kuyahifadhi. Tutaonana tena katika kipindi kijacho. Karibuni tena.